Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee katika Mashariki ya Kati ambapo Iran imesema kwamba Marekani imepeleka meli zake katika ukanda wa Mashariki ya Kati na kwamba Iran inafuatilia kwa karibu meli za kivita za Kimarekani. Kamanda wa jeshi la wanamaji wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amepongeza ufuatiliaji wa kina wa kikosi hicho juu ya meli za kivita za Wamarekani zinazosafiri katika maji ya eneo lao. Kwa mujibu wa Admiral Shahran, Iran ilisema meli kubwa ya kivita ya Marekani yenye kusheheni ndege pamoja na meli na manowari nyingine 16 za Marekani zilizopo katika maji ya eneo hilo zinafuatiliwa mara kwa mara na ndege zisizokuwa na rubani za upelelezi wa kijeshi za Iran. Tuko juu ya vichwa vyao, aliongeza, kiashiria meli za kivita za Kimarekani. Amesema ndege hizo za upelelezi za jeshi la Iran zinaonekana wazi na hazijajificha, na hiyo ni njia ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuambia Wamarekani kwamba eneo hili sio mahala penu. Admiral Shahran amesema ni nukta muhimu sana kwamba Iran ina uwezo wa kumchunguza na kumfuatilia adui hata baharini, huku akibainisha kuwa jambo hili limegeuka kuwa sababu ya wasiwasi kwa Marekani. Kamanda huyo alipongeza jeshi la wanamaji kwa kufuatilia na kulinda meli zote za Iran na zile za nchi ambazo zimeomba msaada wa kusindikizwa meli zao. Akifafanua nukta hiyo, amesema jeshi la wanamaji la Iran linasindikiza shehena za mafuta na biashara kutoka ufuo wa Venezuela hadi Amerika, Ulaya na Afrika na kukabiliana na ukiukwaji wowote unaoweza kufanyika dhidi ya meli za Iran. Hata hivyo, inatajwa kwamba Marekani, baada ya kuona ndege hizi zisizokuwa na rubani za Iran, ilidai kwamba ni uchokozi unaofanywa na Iran, lakini Iran inasema kwamba meli hizo za Kimarekani ambazo zinapeleka silaha nchini Israel ni halali yake kuzifuatilia, kwani zipo katika eneo la maji yake. Hata hivyo, inadaiwa kwamba kumekuwa na msuguano kati ya Marekani pamoja na mataifa ambayo yana eneo la bahari katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Siku za hivi karibuni, Yemen ilifyatua makombora kuzipiga baadhi ya meli za Kimarekani pamoja na zile za kutoka nchini Uingereza, jambo ambalo lilisababisha Marekani kurusha makombora hadi katika ardhi ya Yemen, wakisema ilikuwa ni katika kulipiza kisasi, ingawa walikuwa wakisema kwamba walikuwa wakilitafuta kundi la Wahouthi. Wakati huu Mashariki ya Kati inazidi kuwa na hali mbaya, lakini ni kutokana na jinsi mataifa makubwa ya ulimwengu ikiwemo Marekani na washirika wake kuendeleza vita visivyokuwa vya msingi. Mtazamaji wa The World News, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kuyafahamu mengi katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.